Mtazamaji, kipindi cha Utalii Popote leo kimepata fursa ya kutembelea mkoa wa Manyara, wilaya ya Hanang hapa Katesh, tukiangazia vivutio vilivyoko katika mkoa huu, ikiwemo mlima mrefu wa 4 Tanzania, mlima Hanang. Ndani ya wilaya ya Hanang ndipo unapopatikana mlima wa 4 kwa urefu Tanzania, mlima Hanang. Mlima huu una urefu wa mita 3423 kutoka usawa wa bahari. Mlima Hanang upo karibu kabisa na mji, kilomita 4 tu kutoka mji wa Katesh. Mbali na kivutio cha mlima Hanang, ndani ya wilaya hii kunapatikana vivutio mbalimbali vya utalii kama bonde la Ufa na ziwa la chumvi. Wa-Iraq na Wa-Barbaig ni makabila wenyeji wanaozunguka mlima Hanang. Makabila haya yana historia, mila na desturi pamoja na tamaduni za kuvutia. Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, wakati msechu na watalii wa ndani wanaukonka mlima Hanang, sisi tunabarizi pembezoni mwa fukwe wa ziwa la chumvi. Ni chumvi kabisa. Hapo kuna kivutio cha chumvi, ziwa letu la chumvi. Kuna hizi milima ambalo lina mawe makubwa pamoja na milima yetu ya Hanang ambayo tuko sisi vile tuko karibu. Kuna kwa kweli kuna mafutio mingi ya watu. Mgeni akija hapa atashangaa, ataiona hiyo milima yetu iliyoko karibu na ziwa. Kuna bonde la Ufa ambalo liko hapa, alafu pili kuna milima yetu ya Hanang, alafu katikati ya hapo kuna ziwa letu la chumvi ambalo linaonekana. Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, safari ya kukonka mlima wa 4 kwa urefu nchini Tanzania, mlima Hanang, ndio inaanza sasa. Hapa tuko kwenye mita 2000 kutoka usawa wa bahari na tutaukonka mlima huu ambao una mita 3423. Leo tuko na watalii wa ndani. Nimeshajiandaa kwa mazoezi madogo na makali yote kwa ajili ya kupanda mlima Hanang. Lazima tukonke mlima leo. Shughuli mama TFS ilikuwa ni uhifadhi hasa wa maliasili misitu, lakini kutokana na vivutio tofauti vya utalii katika misitu yetu, kwa hiyo kumekuwa na haja ya kuongeza zao lingine la utalii. Nafananisha kama rozi, lakini sio wenyewe. Tunahamasisha utalii moja kama sehemu ya kufanya watu wafurahi, watu wafahamu rasilimali zao, wafurahi kile ambacho walichonacho katika nchi yao. Lakini pia tunafanya utalii, tunahamasisha utalii hasa wa ndani kwa sababu ya changamoto mbalimbali ambazo sasa hivi tunafahamika duniani. Najisikia vizuri. Yaani nafurahia mlima wangu, mlima Hanang. Sasa leo nimehamasika. Nikasema na mimi niwe mmoja wapo wa kupanda mlima. Maana wanakuja wageni kutoka mbali, wanakuja kutembea, wanakuja kufurahia mlima huu. Na sisi tuwe mmoja wapo. Tupo tunapambana kupanda mlima. Una enjoy au unateseka? Na enjoy sana kwa sababu ni moja kati ya utalii, na huu ni utalii wa ndani. Wizara husika inasisitiza watu tufanye utalii ili tuweze kutangaza vivutio vyetu kwa watu ambao wako nje. Tunapohamasisha soko la ndani, maana tutakuwa tuna uhakika tofauti na soko la nje ambalo ikitokea changamoto kama hizo za magonjwa ama za usalama, inakuwa ni changamoto kupata wageni kutoka mataifa ya nje. Asemi sina la kusema, ile kusema cha msingi ni mapambano. Lazima tutoboe. Tukianza salama,
tufike. Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, safari ya kukonka mlima Hanang ndio inaendelea, na hapa niko na watalii wa ndani wanaenjoy safari hii. Tunaendelea kukujuza yanayojiri katika mlima huu. Turejee kwa Levina. Mtazamaji, mimi nipo harusini kwa wenyeji wa Hanang, kabila la Wabarbaig. Hapa tunasherehekea kaka kupata jiko, tunacheza na kula. Chakula kikuu kwenye shughuli yetu ni ugali laini uliotiwa samli. Kutokana na tamaduni za kabila hili, hatutaweza kumwona mwali. Mwali hufichwa wakati wote wa sherehe. Bwana harusi na wanaume wengine hawaruhusiwi kabisa kuhudhuria sherehe hizi. Mtazamaji, Msechu pamoja na watalii wengine wa ndani wamepata fursa ya kuukonka mlima Hanang. Vipi matunda? Yana testi gani? Ni machachu kama zabibu, lakini ni mazuri sana kwa sababu yanaongeza nguvu. Yanapatikana mlimani tu, karibu kabla hujafika nusu ya mlima. Kwa kabla kufika kileleni ndio sehemu yanastawi kwa wingi. Hapa tuko kwenye eneo la pango la hifadhi ya mlima Hanang. Ni pango la kwanza kabla kufika kilele cha mlima Hanang, ambako inapatikana kwenye mita 3138 kutoka usawa wa bahari. Pango hili lilikuwa likitumika kama sehemu mojawapo ya watu kufikia na kuweza kulala katika eneo hili, alafu kesho yake wanaendelea kwenda huko juu. Na wakati mwingine mvua kubwa zinapokuwa zinanyesha, watu wamekuwa wakitumia kama sehemu ya kujisitiri. Na sambamba na hilo, kwa historia ya huko nyuma inasemekana pia pango hili lilikuwa likitumika wakati wa vita baina ya Wamasai na Wafyomi na Waira kwa miaka ya nyuma. Yamekuwa ni maeneo maalum ya watu kujificha. Pango naliona zuri. Ni experience nzuri. Sababu ni mara yangu ya kwanza kufika katika eneo hili. Ni maeneo ambayo kila Mtanzania anatakiwa kufika kuyaona ili wajue nchi yao ikoje. Ninachoweza kuwaambia wana Hanang wa Tanzania kwa ujumla, waweze kujivunia fahari tulionayo katika maeneo yetu, kutunza misitu yetu. Misitu yetu hii ni faida kwetu, inatusaidia kupata mvua. Kama tunavyoona, mlima Hanang umekuwa ni chanzo cha kuweza kuingiza kipato kwa serikali. Tumekuwa na wageni kutoka nchi mbalimbali nje ya nchi pamoja na Watanzania wenyewe. Tunaishukuru serikali imeweza kuboresha hifadhi ya mlima Hanang. Tunaamini kwamba itakuwa ni fursa nzuri kwa vijana wanaoishi katika mazingira ya Katesh na maeneo jirani, vijiji vya Jorodom na mengineyo yanayozunguka mlima huu. Kwanza ni ajira kwao. Kwa hiyo tunaishauri kwa ujumla vijiji vyetu waweze kutunza mazingira ya hifadhi ya mlima Hanang.
Sisi tunatekeleza sheria namba 20 ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004 nchini. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa ajili ya kuhamasisha watu wasiache taka, waache nyayo zao. Utalii popote, fahari ya nchi yetu. Mambo yote ni hapa, unaenjoy mbaya sana. Yaani hakuna mateso. Iko poa, yani hali hewa ni nzuri, tunaona tunapanda mlima kwa fahari, tunaenda kuona maeneo yetu ambayo tunajivunia siku zote kwamba tuna mlima, leo tunaupanda, tunauhakikisha huo mlima wenyewe ukoje. Sasa safari ni nzuri, japokuwa kuna utelezi, tope la kutosha, lakini naona tunaendelea na tunasonga mbele. Kisukari hakuna, pressure hakuna. Unafanya mazoezi, wakati huo unaona utalii ulioko ndani ya wilaya yetu. Huku tunaona mambo makubwa. Waliosema kwamba Tanzania ni nchi ya pili kwa kuwa na vivutio duniani baada ya Brazil, ni kweli. Wafahamu hilo na kikweli tujivunie. Tuna vivutio vingi mno. Kikubwa kilichokuwa mbele yetu ni kuendelea kuhifadhi, kuendelea kutangaza na kuendelea kuutumia katika njia endelevu kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Mtazamaji wa kipindi cha utalii popote, safari ya kukonka mlima wa 4 kwa urefu, mlima Hanang, inaendelea. Na hapa nimekutana na mzee wa miaka 62, na yeye yuko katika safari hii na amehamasika kutalii kwenye hifadhi hii ya TFS Hanang. Ni kitu gani hasa kimekuhamasisha kukwea mlima huu? Ni kwamba kuhamasisha na wazee wengine kama mimi ili waweze kupanda huu mlima, au na vijana pia wajifunze kutoka kwangu. Kwa vile nimeshazeeka, lakini nataka nitoe historia kwa familia yangu na wajukuu, ili wajue kwamba siku zingine kwamba babu yetu alipandaga mlima huu akaweka historia. Kwa wenzangu wengine au Watanzania wengine tunasema kwamba na wao wapande mlima huu, wajifunze, waone, na iwe historia kwa watoto wao na vizazi vijazo. Mtazamaji, wewe unasubiri nini kukonka mlima Hanang mpaka kileleni? Hapa zimebaki mita chache tu kufika kwenye kilele cha 4 Tanzania, mlima Hanang. Tumeridhika kwa mwitikio wa wananchi, hasa wanaozunguka mlima wa Hanang, vile walivyoitikia kuja kuona kivutio cha utalii wao. Waje kuwa mabarozi, waje kuwa watu wazuri katika kuhifadhi na kuendelea kutangaza kivutio hiki cha utalii. Wahamasishaji umepokelewa kwa hali ya juu sana. Binafsi sikutegemea kabisa. Changamoto zilikuwa nyingi sana, lakini tunamshukuru Mungu tuweza kufanikiwa. Watu walikuwa zaidi ya 200. Kwa sababu tulikuwa kwa makundi tofauti, tulikuwa watumishi, walikuwa watu wa kanisa, walikuwa skauti, watu walikuwa vijana wa kutoka vyama kama CCM, tukaungana kwa pamoja. Walikuwa zaidi ya 200. Kwa kweli zoezi hili limehamasishwa vya kutosha, na tunawashukuru pia watu wa TFS, lakini pia halmashauri yetu ya Hanang kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali. Tulitamani sana kuandaa event kama hii kwa ajili ya kupromote mlima wetu, kwa sababu tunategemea pia kwa siku za usoni iwe ni chanzo kimojawapo cha mapato katika halmashauri ya wilaya Hanang. Kile kilima kwa makomando, hichi kilima kwa makomando, kila kilima
Kuna changamoto kidogo ya Watanzania kuwa watalii, lakini utalii wala hauna gharama, ni kitu cha kawaida, ni moja kati ya sehemu ya kufurahi, kuifurahisha familia. Ukiwa unaadhimisha siku zako za ndoa, miaka 10, miaka 7, una birthday yako, watoto wamemaliza darasa la 7, wamemaliza form 4, wamemaliza chuo. Miongoni mwa maeneo ya kuwafikisha na kufurahi kama sehemu ya kuwahamasisha kwa kile ambacho mmekifikia, basi kutembea vivutio kama hivi ulivyokuwa mlima Hanang. Gharama ni rafiki za kumfanya mwananchi yeyote yule, wakada yeyote yule akaweza kufika hapa na akafurahi kuona mandhari na kufika hapa kileleni. Kiukweli hali ni nzuri, mlima ni mwepesi, hauna changamoto. Ukiwa na nidhamu ya kupanda wala haina tatizo, unakwenda taratibu, zoezi tosha kabisa, unaenjoy. Ni kama adventure. Kwanza nimefanya mazoezi, na kama unavyojua mazoezi ni sehemu ya afya. Afya ndio kitu muhimu sana katika kufikia malengo. Kwa mimi kwanza pia ni mtumishi wa umma. Kwa hiyo katika kutekeleza kazi yangu kwa ufasaha na weledi, nahitaji kuwa makini, nahitaji kuwa imara katika mazoezi ili niweze kufanya kazi zangu au shughuli zangu za ujenzi wa taifa. Tumeona tuutangaze mlima wetu wa Hanang. Huu ni mlima wa 4, lakini mara nyingi umekuwa hautangazwi sana. Na tuna kivutio kizuri sana sisi Hanang. Kwa hiyo hii ni mara yetu ya kwanza sisi kama watumishi kuhakikisha kwamba tunaitangaza Hanang yetu kwa kupitia kupanda mlima Hanang. Na wahamasisha wana Hanang, na wahamasisha wana Manyara, na wahamasisha Watanzania wenzangu na duniani kwa ujumla waje kuona mlima Hanang. Una vivutio vingi, kuna maporomoko kule chini, mto Himiti, lakini vile vile unavutia kufika kileleni pale. Mlima kwa kweli ni mzuri. Kwa hiyo mimi nawashauri Watanzania wote na wageni wote wanaokuja Hanang wajaribu kupanda mlima Hanang, maana ni mlima ambao ni mzuri, una mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo utafurahi ukipanda mlima Hanang. Karibuni sana Hanang, tunawapenda Watanzania. Mtazamaji wa kipindi cha utalii popote, watu bado wana nguvu ya kukonka mlima wa 4 kwa urefu nchini Tanzania, mlima Hanang. Hawajachoka na wamesema wako tayari kukonka hadi kileleni. Hapa tuko campsite, ni kituo ambacho watu wanaweza wakacamp na wakapumzika baada ya kutoka umbali fulani na wakapata maji kwa ajili ya kupanda kwenye kilele cha mlima Hanang. Visit Mount Hanang. Wakati tunajitayarisha kupanda kwenye kilele cha mlima Hanang, tuungane na Levina. Mtazamaji, mimi nipo harusini kwa wenyeji wa Hanang, kabila la Wabarbaig. Mama wa bwana harusi anatuelezea kuhusu harusi ya Wabarbaig. Hii ni harusi tu kama kawaida. Kama hii harusi ya Kristo ndio tunafanya hivyo. Ndio harusi yetu ya mila. Mama, ni vitu gani ambavyo huwa mnafanya ili shughuli ya harusi iweze kunoga? Ni kupika tu ugali na kuweka mafuta na tunakaa tunakula na kufurahi. Ndio hiyo ugali mwenengedi na gait banyek baba. Ndo kawaida yao, ndo mila yenyewe, ndo hivyo. Hii ni kama zawadi unampa tu kina bibi, ndo amekabisiwa, ndo akapeleka ndani akaweka. Mtazamaji wa kipindi cha utalii popote, kama mlivyofuatilia Levina kwenye harusi ya Kibarbaig, mimi niko na Watanzania wazalendo. Tumeukonka mlima Hanang, mlima wa 4 kwa urefu Tanzania. Mlima huu uko chini ya wakala wa hifadhi za misitu TFS. Utalii popote. Nimeishi miaka 13 hapa Katesh, lakini sijawahi kukanyaga hapa siku moja. Lakini leo nimepambana hadi nimefika hapa kileleni. Tumekuja kutangaza mlima Hanang ili watu wengi waje wajionee maajabu yaliyopo katika mlima huu. Kuna vinyonga adimu ambao wanakaa sehemu yenye baridi kali ambao hawezi kuwapata sehemu nyingine kasoro Hanang tu. Kina dada, napenda kuwashauri kwamba inawezekana na kila kitu kinawezekana ukiamua na ukiwa na nia. Pale juu nimemwona mheshimiwa mwenyewe yuko mama, nikahamasika nikasema yani kama mama anaweza kutuongoza pale juu, mimi nashindwa nini kupanda mlima? Kwa hiyo nikahamasika nikasema lazima na sisi wa mama tunaweza, nikaamua kujihimu, kufanya mazoezi ya siku 2-3, nimepanda na nimetoboa. Sisi ambao tumefika basi turudi tuende tukautangazie umma
juu ya uzuri, mandhari na vivutio vilivyopo katika mlima wetu wa Hanang. Ilikuwa ni safari nzuri sana kwa kweli. Kwa mara ya kwanza kufika kileleni ni siku ya leo, na ni bahati nzuri nimekuja na watu wengi sana. Vijana wako wengi na nilipata changamoto kubwa kwa sababu vijana walikuwa wanakimbiza kweli kweli. Tofauti na sisi ambao tuna umri mkubwa ambao tunachechemea nyuma yao, lakini walitupa changamoto kubwa na hatimaye tufikisha mpaka hapa kileleni. Kama vile ambavyo tulikuwa tumepanga tukutane kileleni, na kweli tulikutana kileleni. Utalii popote, fahari ya nchi yetu. Utalii popote ni fahari ya nchi yetu. Levina, tuambie yalojiri katika harusi ya Kibarbaik. Furahi kumleta mke wa kijana nyumbani, msaidizi wangu atakuja kunisaidia, ataniletea maji. Mtazamaji, huyu ni mama wa bwana harusi, ambapo leo tumeweza kushuhudia na kufurahia harusi ya kijana wake. Kwa hiyo anafurahi kuongeza mwanafamilia kwenye familia yake. Mtazamaji, leo kipindi cha utalii popote tumetembelea mkoa wa Manyara. Bila shaka leo umepata kufahamu kuhusu mlima wa 4 kwa urefu Tanzania, mlima Hanang. Nina matumaini sasa unajipanga kuja kukonka mlima wa 4 kwa urefu Tanzania. Tunajivunia Tanzania tuna milima 4 mirefu, yote ipo kanda ya kaskazini. Mtu yeyote kutoka pande yote Tanzania anaweza kujipanga na kuja kukonka mlima huu. Utalii popote, fahari ya nchi yetu.